Mjengogirl. My name is Aisha. Skills so that you can be able to get a job in the industry. We all know that it's so hard for women to be accepted in the Mjengo world. Revolutionize the industry, you know, like so the contractors out there can be able to accommodate you at their sites. We want to honor you this morning and thank you for your love, for your grace upon us. Asante pia kwa ajabu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Babangu hatusikuli kwa kawaida, bali makuu yako yametendeka hata sisi tunafanya siku hii ya leo. Mfalme wa ajabu, tunapoenda kuanza darasa hili, mfalme wangu, naomba kanene nasi, fungua mawazo yetu ili tukaweze kupata yale tunayofunzwa. Mungu wangu, katuwezeshe tukawa wanawake wa busara, wanawake watakaoenda hatua hadi nyingine katika jina la Yesu Kristo. Father God, as we start, may we start with you, and as we conclude, may we conclude with you. And it's in Jesus' name that we pray this short prayer, believing and trusting. Amen. Thank you so much.